Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, daima ni katika wewe Mungu tunainuliwa, tunatiwa moyo na kupewa matumaini mapya. Asante kwa maana Bwana uwepo wako upo katikati yetu mahali hapa. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ni siku ya pili. Tukone Bwana ukitembea nasi, ukisema nasi, ukikubali pia kutumia kinywa hiki kidhaifu kunena maneno yako leo matukufu. Tunanyamazisha kimya kile na sauti zisizotoka kwako, bali Roho wako Mtakatifu achukue nafasi ya tamalaki. Na uhimidiwe Jehova, utukuzwe, kwa maana Bwana utafanya yote kwa utukufu wako. Katika jina la Yesu Mungu tunaomba tukiamini na kupokea kutoka kwako. Amen. Tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Na tuchukue nafasi tuketi tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Wangapi ambao hatukuwa nao siku ya jana tupungiane mkono, ambao jana hatukuwepo? Asante. Najua mambo mengi yaliwabana, lakini leo Mungu amewapa neema. Somo ambalo tumeanza siku ya jana linazungumza nafasi ya maombi juu ya maisha ya ustawi katika Mungu. Somo hili linabeba dhana nzima ya theme ambayo tunatembea nayo katika mwaka huu, yani teka, miliki na stawi au nawiri. Sasa jana nikazungumza kwamba ili uweze kufikia mahali pa kumiliki, pa kuteka na kuona ustawi wa kimungu katika maisha yako, lazima uifahamu nia na dhana ya Mungu katika maisha yako. Na ndipo tukasoma andiko lile la waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 aya ya 1. Yohana anapomwandikia Gayo rafiki yake, anamwambia, mpenzi nikupendaye katika Bwana, napenda ufanikiwe katika mambo yako yote, kama vile roho yako ifanikiwavyo, afya yako pia nayo ifanikiwe. Kwa hiyo nikasema Gayo anatakiwa afya iliyo njema na mafanikio katika kila eneo, kwa sababu Yohana alifahamu nia na makusudi ya Mungu kwa mwanadamu sio kupita katika mateso wala maisha ya kukata tamaa na kumrudisha nyuma au maisha yenye majuto. Tunazungumza habari za tangu uumbaji katika Mungu. Muumba mwanadamu siku ya kwanza, alitangulia kwanza kutengeneza mazingira. Alipoona mazingira yako accommodative, yako rafiki, ndipo akasema sasa na tumuumbe mtu katika sura na mfano wetu, aende akatawale. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwa mwanadamu ilikuwa mwanadamu ili aweze kutawala. Sasa ukifika mahali ukakuta mateso, shida, magonjwa na mambo mbalimbali yametawala katika maisha yako, mpaka ukapoteza thamani na maana ya kuishi, yamkini haupo katika mahali ambapo Mungu alikusudia uwepo. Na nikasema tulio wengi yamkini tupo katika ulimwengu huu, lakini hatujafikia katika kiwango cha baraka ambacho Mungu alikusudia tuweze kuwepo. Na nikasema wakati mwingine unaweza ukaonekana katika jamii kwamba wewe ndio bora, wewe ndio ambaye una maendeleo, una hatua fulani, lakini kumbe una nafuu, lakini hujafikia katika ukomo wa baraka zako. Na wengine mko mahali hapa, inawezekana uko katika safari ya kuelekea Arusha, saizi hapo ulipo uko Chalinze. Mungu akahimize hatua zako ukafike katika hatima ya makusudi aliyokusudia katika maisha yako. Na maombi haya yakawa ni sehemu ya kutusogeza katika makusudi na hatima wazo Mungu amekusudia katika maisha yetu. Nikasema jana kwamba daima usijipime na mwanadamu awa yeyote, hata kama mmezaliwa katika familia moja, hamfanani. Bwana Yesu asifiwe. Hamfanani, kwa sababu kila mmoja anazaliwa na package yake. Wanasema wale pundamilia ambao tunao kule katika mbuga za wanyama, ukiwaangalia hivi kwa nje wanafanana ile miraba kabisa kabisa, lakini kiuhalisia kila miraba kwa pundamilia mmoja haifanani na pundamilia yoyote ulimwenguni kote, katika vizazi vilivyopita, vilivyopo na vijavyo. Kila mmoja yuko tofauti kivyake, kama vile ilivyo alama za fingerprint ambazo tunaweka kutaka kupatikana utambulisho wetu, kwamba iwe itakavyokuwa hamfanani, hata kabla kidole kwa nje kinafanana. Nataka nikwambie wewe mahali ulipo na jinsi ulivyo, wewe ni wa tofauti, una package ya tofauti, kuna kusudi la Mungu ndani yako la tofauti. Usijilinganishe na mwanadamu yoyote.
Wengi tunaishi kwa kujilinganisha na wengine. Nikasema no, usilinganishe. Wewe ni wewe, wala huwezi kuwa mbadala wa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukapita katika maeneo kadhaa, lakini pia nikazungumza kwamba katika ulimwengu tulionao ziko changamoto nyingi. Yako mengi ya kutukatisha tamaa na kutuzuia tusifike katika hatima yetu. Na wakati mwingine ni kama tumekata tamaa, tumekaa hapo. Nikasema no, tulio na Mungu, kila aina ya changamoto ni sehemu ya kutuinua katika ngazi nyingine na viwango vingine. Kwa hiyo usizikimbie changamoto. Hakuna Kristo pasipo msalaba, hakuna Daudi pasipo Goliati, wala hakuna aliyeweza kufanikiwa pasipo kupita katika changamoto. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko pamoja mpaka hapo, tupungiane mkono. Kwa hiyo imewasaidia angalau kwa kidogo tu kwa ambao tulikuwepo siku ile ya jana. Sasa leo nataka nisogee mbele kidogo. Katika kusimama katika zamu au nafasi ya maombi, tuongozwe na andiko la Nyakati wa pili sura ya 7 aya ya 14. Mambo ya Nyakati wa pili sura ya 7 aya ya 14. Mstari wa very common, watu wengi wameuelewa kwa kusoma, kufundishwa, hata kufundisha. Lakini kwa Mungu Mtakatifu hauishi kwa namna tofauti, uweze kutongoza. Maandiko yanasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Yako mambo mengi ya kujifunza katika mstari huu, lakini tutaangalia vitu vichache kwa sababu ya nafasi na muda ambao tuko nao siku ya leo. Lakini kabla ya kuanza kuangalia huu mstari, kwa sababu tuko katika maombi haya siku 3 yaliyoanza siku ya jana, maombi ni nini? Maombi ni nini? Maombi ni mawasiliano baina ya pande mbili, kati ya anayeomba na anayeombwa. Ni mawasiliano kati ya pande mbili, kati ya anayeomba, muombaji, na anayeombwa. Na kibiblia maombi ni mawasiliano baina ya mtu au watu na Mungu. Mawasiliano baina ya mtu au watu kwa Mungu wao. Shetani anafahamu sana nguvu ya maombi. Tungesema leo hapa kuna kipindi tu cha kusifu, kuabudu na vitu vingine kadhaa, pengine ile kanisa lingejaa mpaka tungefungana hema huko nje. Lakini unapogusa maombi, kwa sababu ni kitu cha vita, Shetani anatafuta kila njia kuweza kuwazuia watu wasiweze kutokea, kwa sababu anajua kwa nguvu ya maombi nini kinakwenda kutokea katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe ambaye umefika mahali hapa, ona kwamba tayari kuwepo kwako mahali hapa umeishinda kambi ya Shetani, kwa sababu maombi ni vita. Maombi ni vita. Unaweza ukakaa usiku kama ni movie au ni kitu gani, ukakesha nayo katika screen, lakini ukianza kuomba tu, umeomba kidogo, Baba katika jina la Yesu tunabakia tu haleluya, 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 unashtuka asubuhi, haleluya. Hasa haleluya sio kuimba, haleluya ni kusifu tu. Kwa hiyo maombi ni vita. Yesu akasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Maombi ni vita. Kwa hiyo maombi, Shetani anajua kama ni vita. Na anajua kwamba ukifanikiwa katika maombi, umefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kufika katika hatima ya maisha yako, na sio wewe tu, lakini na vizazi vyako. Sababu maombi pia ni akiba. Maombi pia ni akiba. Baba Askofu mkuu mstaafu marehemu John Ramadhani alikuwa askofu mkuu wa kanisa la Anglican na askofu wa Dayosisi ya Zanzibar na Tanga, na baadaye akawa askofu wa Zanzibar. Anasema hivi, wateka nyara wa ndege, miaka ile ya nyuma katoa wateka nyara ndege. Anasema wakitaka kuteka nyara ndege, hatua ya kwanza wanayoanza nayo, wanateka mfumo wa mawasiliano wa ndege ile, kutoka ilikotoka na inakokwenda kutua. Wakidhibiti tu mfumo wa mawasiliano, ndege hiyo tayari imeshatekwa, kwa sababu itakwenda kwa maelekezo ya walioteka mawasiliano. Mawasiliano yetu sisi watu wa Mungu ni maombi. Ukitaka kuona ndoa iliyotekwa, angalia kiwango cha maombi. Ukitaka kuona huduma iliyotekwa, angalia kiwango cha maombi. Tunao watu wengi wenye huduma kubwa za uimbaji, lakini sio waombaji. Kwa hiyo utashangaa utaimba, lakini sasa nitumie mfano rahisi. Unaweza ukaimba na kuimba, lakini nyimbo zako zikaishia changanyikeni tu, zisivuke zaidi hapo.
Na wakati mwingine unaweza ukasolo kwenye ibada, ukasolo watu wakakupigia makofi kwa kama kweli umefika. No, wakati mwingine makofi sio kukupongeza, wanakutia moyo, ni mwenzao uko katikati yao siku zote. Wanakuwa chaje hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wanakutia moyo. Kwa hiyo usiwe na kiburi cha kupigiwa makofi na kutazama pana pale. No, kaa katika maombi, uwezo wako uweze kuinuliwa viwango na viwango na viwango na viwango. Tuna kawaida ya kuimba kwa viwango vingine, nataka nikuabudu, nataka nikusifu, nataka nikuinue. Kama unataka kufika kokote pia, inua kiwango cha maombi katika maisha yako. Utamwona Mungu katika viwango vingine. Iwe ni huduma katika kila jambo. Lakini si hivyo tu. Changamoto ya maombi imekuwa kubwa. Sasa hivi tuna watu wengi sana wasiopenda kuomba, wanapenda kuombewa. Nakuta mtu amejaza namba kwenye simu, namba za watumishi. Sikatai kuombewa, lakini una uhakika gani ulimwambia kuombea kama anakuombea? Kama huniamini muulize Yesu. Aliwaita Yohana, Petro na nani? Petro, Yohana na Yakobo, akawatenga umbali wa kurusha jiwe, akawaambia niombeeni hapa. Halafu Yesu akaenda pembeni naye akawa naomba. Akarudi mara ya kwanza wamelala, mara ya pili wamelala, mara ya tatu wamelala. Akawauliza, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Sasa tunao watu sasa hivi, kizazi cha kanisa cha watu ambao hawaombi. As long yeye ana namba ya simu ya fulani, ana mafuta ya mtumishi fulani, ana keki ya mtumishi fulani, anadhani vimetosha kwamba yeye asiweze kuomba. Sina maana kwamba usiombewe na watumishi, lakini chukua tafsiri hii. Mtumishi awe anakusindikiza, lakini wa kwanza uwe ni wewe mwenyewe, kwa sababu unajua changamoto unayopitia. Mama mmoja alikuja kwangu wakati nikiwa mchungaji, akasema, baba padri, naomba uniombee. Nikamwambia una shida gani? Akanielezea na wanajua kuelezea wengine kana kwamba unaangalia kwenye screen changamoto anazopitia. Alipomaliza akasema, naomba katika maombi yako kwa jinsi hii changamoto ilivyo ufunge 3 kavu. Nikamwambia sawa, wewe utakuwa unafunga ngapi? Nikitarajia kama mimi nafunga 3, yeye anafunga 6. Kama sio 21. Akasema, unajua mimi nina tatizo la kiafya kidogo, kwa hiyo mimi sitoweza kufunga, wewe funga kwa niaba yangu. Nikamwambia aliyekufa msalabani kwa niaba yako ni Yesu. Huwezi kunitesa kwa 3 kavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimfiche? Kwamba nimwambie nakwenda kufunga 3 kavu wakati siende kufunga. Yaani yeye anakula kitimoto, mimi naumia. Why? Sasa bora mtumishi anayekwambia wazi kwamba unataka tukae katika maombi mimi na wewe, ujue mimi wewe na kusindikiza, lakini muombaji wa kwanza ni wewe. Na Mungu hawezi kuruhusu changamoto ije kwako asiweke neema ndani yako kukuvusha katika changamoto, ikiwemo pia na neema ya maombi. Lakini tuna uvivu wa kiroho. Kuna watu hawaombi kabisa. Sasa Mungu atusaidie, Mungu atupe neema. Na tukalaumu sana, tukaumia sana. Lakini baada ya muda kupita, mambo yanatokea mbele, tunamwambia Mungu asante, nimekuona Bwana, kwa kweli ulikatalia ukiwa na kusudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yako mimi sio kuzungumza kwa sababu ya muda, lakini atakapoona hiyo kwa maombi yana majina matatu. Kama maombi ni mawasiliano ambapo tunaweza kuelewa nini sio maombi. Maombi sio badala ya kutimiza wajibu wetu kwa kutegemea maombi tu yafanye kazi. Mbona mnielewe vizuri? Kuna watu wanachukua maombi kama ndio badala, hakuna kuwajibika kwa aina yoyote. Kila kitu Bwana atafanya. Wakati fulani kwa askofu nilikuwa ndipo wanaomba wakijiandaa na mchana. Unajua kwa kawaida siku za kawaida katika muda wa maombi watu wanajiandaa, ni muda mwingi sana. Lakini siku za maombi za jioni unaweza kukosa siku ya kubalia. Kila mmoja anataka kuingia kwenye maombi, kwa hiyo jiandaa. Sasa nimepita pembeni katika moja naomba, Baba katika jina la Yesu, mtihani ni Jumatatu, Ijumaa, na kwa utakatifu ushuke
umeshuka ufanye mwenyewe. No. Mungu hufanya kazi pamoja na sisi. Roho Mtakatifu kazi yake ni kukukumbusha kitu ambacho mwanzo ulifahamu, ulifanya sana. Nikaishia kucheka kwa Mungu, msaidie mume wangu wewe kwa hali mbaya. Maombi sio baada wa wewe kutuliza wajibu wako. Lakini tunaweza kusaidia. Nimeangalia siku moja katika social media kwenye moja ya kanisa Storytime la Dar es Salaam, mtumishi anaomba anambia kila mmoja ashike simu yake. Alafu anambia sasa takwenda kuomba miamba ya fedha itaingia kwenye simu yako. Andiko anasema sifanye kazi na sisi. Sasa wewe umekaa tu katika jina la Yesu. Na kweli akaanza katika jina la Yesu na hamisha miamba na kuja ukifuatilia, pengine kuna watu wamerekodi namba zao za simu wanazo kwenye kona. Huyu mwingine anakuja sio kaingiziwa shilingi 10,000 sio shilingi ngapi. Yesu hakufa msalabani kwa ajili ya kazi hizo za kizembe. Mungu anatupa neema tuweze kushiriki baraka zake kwa njia ambazo ni sahihi katika kanuni za kimaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawafanyi kazi, kuna watu hawajitumi, kuna watu hawafanyi kwa sehemu yao, wanategemea maombi ndio yawe mbadala. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja, uniko peke yangu? Kwa hiyo maombi usiyasukume huko. Lakini si hivyo tu. Tuna hatua pia za kufanya maombi ya kufunga na kuomba. Kuna wengine nadhani kama maombi ni kama hasa ya kufunga 3 kavu 21 ni kama ya kumshinikiza Mungu afanye jambo fulani. Mtu mmoja alikuja ofisini kwangu akasema, "Askofu, nina shida." Nikamwambia karibu. Akasema, "Unajua nimefunga 3 kavu. Nikiomba mke wangu arudi, sasa hajarudi. Unaniambiaje?" Sasa nikatamani nimwambie basi kafunge 21. Lakini nikamwambia, ndugu, si swala la kufunga 3 kavu. Lazima ufahamu kufunga tafsiri yake ni nini. Kufunga hakumshinikizi Mungu afanye. Kufunga kunashusha sisi nafsi zetu na miili yetu ili kuyatafuta na kuyaruhusu mapenzi ya Mungu katika hali tunazozipitia, kuisikia sauti ya Mungu, lakini sio kumshinikiza Mungu afanye jambo fulani. Sasa hivi kuna watu wanasema, "Unajua yule, wewe mwacha nisumbue tu, nitamfungia 3 kavu." Kama kufunga ndio kufanya mambo yaende, shetani atakula hali. Shetani hali. Basi angeweza kushinikiza mambo mengi. Kwa hiyo kufunga, katika kufunga jinsi hii ya mwili, kuna ushusha mwili, kuna udhili mwili, ili roho au nafsi ipate nafasi ya kutafuta uso wa Mungu na kuisikia sauti ya Mungu zaidi katika kutembea juu ya yaliyo mapenzi ya Mungu. Kufunga kuna kuhusu wewe zaidi, kuna nihusu mimi zaidi. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimefunga na nikajifungia chumbani, nikasema leo sitoki, wakati niko mwinjilisti tu. Nataka nifunge leo ni kwa ajili ya kuombea mambo fulani. Nimefunga, naingia chumbani, kufika saa 6, Roho Mtakatifu akaniambia, "Hutamwombea mtu hata mmoja. Leo kufunga kwako kote na shughulika na nafsi yako." Na akanielekeza vitu ambavyo sikuweza kujua kama viko ndani yangu. Na Mungu akanitoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Vitu vya kawaida tu. Vingine akaniambia mavazi. "Jackson, nataka kukuinua. Sitaki mavazi fulani uvae." Nikamwambia Mungu, "Mbona pale kanisani tunavaa wengi?" Anasema, "Mimi sishughuliki na wengi, nashughulika na wewe. Kwa sababu nimekuita wewe katikati ya wengi." Kwa kuna nguo wanaweza kavaa wengine zikawa ziko sawa tu. Na mimi wakati nilikuwa nimezoea kabisa. Sasa sitaki nizitaje, wengine wapate kukosa amani mahali hapa. Lakini nikapata shida, lakini Mungu akasema, "No, hiki kitu kiache." Kweli nikabidi niache. Kingine akaniambia kuna lugha. Ziko lugha zimezoeleka kabisa. Na unazisikia kwa wanakwaya, unazisikia kwa vikundi vya kanisani vina vile. Akaniambia kutoka sasa usitumie hizi lugha. Nikamwambia, mbona hizi lugha zinatumika? Hata baadhi ya watumishi wanatumia. Sema, "Unazungumza habari za watu wengine. Mimi nazungumza na wewe kwa sababu neema iliyoko ndani yako haifanani na wengine. Kila mmoja na neema yake. Unataka nikuinue katika viwango vingine. Unataka ustawi wa huduma yako. Achana hivi vitu." Nilipoviacha, nikamwona Mungu akinipeleka katika level nyingine. Mungu akupe neema katika ulimwengu wa roho. Mungu anaweza akakuchagulia mpaka marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Akakuchagulia mpaka watu wa kuambatana nao, kwa sababu kuna nguvu katika watu unaoambatana nao. Wako watu ukiambatana nao wanafyonza neema iliyoko ndani yako kabisa. Lakini vitu vingine hatuamini. Tunaona kama ni vya kawaida. Unajua umetoka naye mbali. Mbali wapi? Wewe umetoka kwa Mungu, utarudi kwa Mungu, utaishi kwa neema ya Mungu ambayo iko ndani yako. Maombi yatakusaidia. Lakini napozungumza haya maombi, naposema
swala la kutegemea watu wengine wakuombee wafanyeje, nataka nikutie moyo. Hata kama utaombewa na watu, utasaidiwa na watu, lakini hebu jione wewe mwenyewe kwanza ni shujaa wa maombi. Na wakati mwingine usitishike ukaona kama hujui kuomba. Maana kuna wakati unaweza kwenda katika maombi ukakuta watu wanaomba, ukajiona wewe kwa kweli na ili siombe. Kuna watu wanaomba wanaanza na vitabu vya Biblia. Baba, wewe ni mwanzo ulianza kuumba ulimwengu. Hakika katika wewe Bwana ulionekana katika kitabu cha Kutoka unaweza kuwatoa watu katika mateso. Hakika yani anakuendea kitabu cha Hesabu. Sijui wewe huna unachokijua. Ukianza tu mtakatifu mtakatifu mtakatifu. Baada ya hapo hujui unaelekea wapi. Kwa unafika mahali unakata tamaa. Usikate tamaa. Mungu anajua dhamira yako hata kabla hujaanza kutamka lolote katika nafsi yako. Anajua. Ngoja nikwambie ushuhuda wa kwangu wa kweli. Siku moja nilikuwa katika fellowship, kijana tu. Sasa nimeenda fellowship jioni, ilikuwa siku ya Jumanne. Nimefika fellowship mapema, fellowship saa 11 ilikuwa Kurasini pale. Nimekaa nje nasubiri muda wa fellowship ufike, niko katika maombi binafsi. Sauti ikaniambia, andaa mahubiri, wewe ndio mhubiri wa siku ya leo. Nikasema Mungu hapana, hapa ratiba haizungumzi mimi kama ni mhubiri. Akasema andaa mahubiri, tena mahubiri yako yatoke katika Yohana 4:18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Amenipaka mafuta kwa kutumikia, kuwafungua waliofungwa. Kwa sababu nataka niwafungue watu mahali hapa. Nikatulia, tulikuwa nimetulia, fellowship inaanza, akaja mwenyekiti wa fellowship. Anaitwa Mzee Chambo. Akasema Jackson, andaa mahubiri. Leo mhubiri hatofika. Nikamwambia sawa. Amekaa dakika 5 watu wanasifu, akanifuata tena. Mahubiri yako yahusu uponyaji na watu kufunguliwa. Na sijawahi kuwekea mkono mtu hata mmoja. Kumbuka. Nikamwambia sawa. Muda ukafika kuhubiri, nikapanda madhabahuni. Nikahubiri Roho wa Bwana juu yangu, amenipaka mafuta kuhubiria maskini habari njema. Nikahubiri habari za uponyaji na uwezo wa Mungu. Halafu ninajua katika ile fellowship kwa kawaida ukifika muda wa maombezi wenye mahitaji wote wagonjwa wanaitwa madhabahuni wanakuja hapa. Alafu akishakuja wanachaguliwa watu maalumu waombeaji. Kwa mimi nikasema hapa na vuruga, alafu wataendelea wenyewe waombeaji. Kwa hiyo nikahubiri nikijua watakuja waombeaji wadhihirishe uwezo na nguvu za Mungu. Unajua wakati wengine mnaweza mkaombea mko wengi, si kila mmoja ana imani, mwingine anakopea tu imani za wengine. Nafahamu hicho kitu. Kuna wanafunzi wa Tambaza wakati ule miaka ya nyuma walikuwa wanaombea mwenye pepo. Unaweza kuombea pepo watu 6 na kuchoma na kuunguza. Kuna mwingine si kwamba ana imani, anaangalia hapa yuko Festo, hapa yuko mwenyekiti, yuko katibu, wewe anatiwa moyo. Sasa alikuwa anakemea pepo na kuchoma na kuunguza. Pepo likaangalia likasema nitaondoka na mmoja hapa. Yule bwana mmoja akasema bwana isiwe tabu, nilikuwa nakusaidia tu hapa, ndio sasa ishakuwa tabu. Akawa kwanza kuondoka. Acha kuomba kwa imani ya kukopa, iko neema ya Mungu ndani yako. Yuko Mungu anayesikia maombi yako, wewe una nafasi yako. Ile siku nikasema sawa. Nimehubiri nikamaliza. Neno likawagusa watu, afu nikatoka nikaenda kukaa kwenye benchi nyuma kabisa kama kawaida yangu. Nikijua sasa waombeaji watakwenda mbele kuombea. Watu wamejipanga mbele, tena siku ilikuja wengi kama nataka kupokea sakramenti kuanzia mwanzo mpaka mwisho madhabahu. Halafu mwenyekiti Mzee Chambo akanifuata, Jackson, watu wako tayari, twende katuongoze katika maombezi. Fikiria, sijawahi kuwekea mkono mtu hata mara moja. Swali la kwanza likaja, unakwenda hapa, halafu hata mwenye pepo mmoja haipata kumwekea mkono mtu hatikisiki, inakuaje? Kibinadamu unajiuliza. Nikapanda madhabahuni sina jinsi. Kufika pale watu wamekaa, wametulia, wananisikiliza mimi. Sasa nikasema Mungu naanzaje? Nikaanza kwanza na kapambio kana kusema Hosana. Hosana, Hosana, ndiwe Mungu wetu. Na Hosana maana ni kwamba okoa sasa. Nikaimba hivi mara ya kwanza ya pili, huku nimefumbua macho na waangalia watu wale, nikakuta kuna mmoja antikisike hivi, nikasema naanza na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ndio maana maandiko akasema aliye dhaifu wa imani mkaribisheni, msimhukumu mawazo yake. Nikasema naanza na huyu. Nilipoanza na yule nikaona yule kaanguka, wa pili kaanguka, wa tatu kaanguka. Mpaka kesho ninaendelea katika jina la Yesu. Nataka nikutie moyo katika jioni ya leo. Wacha kujidharau. Wako watu wamefungwa kwa sababu wewe hujataka kuachilia neema ya Mungu ambayo iko ndani yako. Sijui kama ninaeleweka au sieleweki. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakufunga, anakuacha tamaa na kukufanya ujihesabu wewe ni dhaifu wakati wewe sio dhaifu. Iko nguvu ya Mungu ndani yako. Iko neema ya Mungu ndani yako. Sasa baada ya kusema hayo, ningeweza kusema kwa nini tuombe, lakini muda hauruhusu, lakini fahamu kwamba kuomba ni agizo ambalo tumeagizwa na Mungu, lakini kuomba Mungu anatimiza ahadi zake tukiwa katika maombi.
Sasa nizungumze, pamoja na kuomba, ziko hatua ili Mungu asikie maombi yetu. Unaweza ukaomba, ukisoma katika waraka wa Yakobo anasema mwaomba lakini mwaomba vibaya. Na kwa sababu kuomba vibaya Mungu hawezi kujibu. Hata application letter ukiomba mahali, kama unataka kuomba kazi kufanyeje, ina hatua zake, ina namna zake, ina kanuni zake ili barua hiyo iweze kukubalika. Kwa hiyo hata kwa Mungu pia yako mambo, ziko kanuni za kufanya sisi tuweze kupokelewa na kukubalika maombi yetu mbele za Mungu. Na kanuni ya kwanza ni uhusiano binafsi wa mtu na Mungu. Kabla ya kuanza kuomba, angalia uhusiano wako binafsi na Mungu. Katika andiko tulilosoma linasema ikiwa watu wangu, neno analotumia hapa Mungu kwamba ikiwa watu wangu. Unaweza kujiuliza swali, kwa nini Mungu aseme watu wangu? Je, watu wote ambao wapo katika uso wa dunia sio watu wa Mungu? Nataka nikwambie, ni watu wote wameumbwa na Mungu, lakini sio wote watu wa Mungu. Watu wote wameumbwa na Mungu, lakini sio wote wenye agano na Mungu. Kwa ninapozungumza agano, ni uhusiano. Unaweza ukalitaja hata jina la Mungu, ukawemo hata kanisani, lakini usiwe na uhusiano na mwenye kanisa. Usiwe na uhusiano na Mungu. Mnafahamu wasomaji wa Biblia habari za wana wa Skewa. Walimuona Paulo anafanya ishara ya kukemea pepo na pepo wanatoka. Na wao wakatoka wakamkuta mtu na pepo, wakasema tutakukemea kwa jina lile la Yesu anayehubiriwa na Paulo. Wanazungumza jina la Yesu lakini hawana uhusiano nalo. Toka kwa huyu mtu, wale pepo wakamwangalia wakamuuliza kwamba Paulo tutamjua na Yesu tutamjua, lakini wewe ni nani? Maana lile swali, una uhusiano gani na hilo jina? Walipokuta hana uhusiano nalo, maandiko yanasema akawavamia, akawaweza nguvu na akawaadhibu alivyoweza kuadhibu. Kwa unapoingia katika maombi, jambo la kwanza ni ujitafute. Mungu anaposema ikiwa watu wangu, je, wewe ni mtu wa Mungu? Je, una agano na Mungu? Ni mtu mwenye kushika sheria yake? Ni mtu ambaye mbele za uso wa Mungu unapokeleka? Ni mtu ambaye unamtambua Mungu ni nani katika maisha yako? Na wake Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana kuna watu wanaweza wakawepo mahali lakini Mungu asiwe Mungu wao. Mungu akawaumba watu lakini wasiwe Mungu wao. Nikamwambia Waanglikana wenzangu wakati fulani, issue sio kubatizwa. Unaweza ukabatizwa na usibatizike. Sio kama nieleweka hapo. Niliye kusema sio mfano hapa usikusema kwamba juu ya Mkorea aliyekuwa anapenda sana kula kitimoto. Kwa anakula sana kitimoto. Halafu ghafla akapenda imani ya Kiyahudi. Wayahudi ukipenda imani yao na ukataka kuingia kwao, wanakupa taratibu zao. Na moja taratibu yao wanakubatiza, unakuwa Myahudi mwongofu kama alivyokuwa Kornelio. Kwa akasema niko tayari. Lakini akamwambia moja ya masharti ili uwe Myahudi, usile nyama ya nguruwe. Akasema sawa. Akakubali akabatizwa. Lakini kumbe Mkorea yule akawa anakula nguruwe kwa siri. Akaendelea kula. Siku moja ametengeneza nguruwe vizuri, ameweka mezani, anataka kula, akasikia hodi mlangoni. Anakwenda kufungua mlango, anakutana na mwalimu wake yule rabi aliyembatiza. Hasa mezani kuna kitimoto na kitimoto haifichiki. Akawaza akasema najua nitakalofanya, karibu. Walipofika mezani, rabi akashtuka akasema unafanya nini hiki? Nilikwambia usile kitimoto kwa sababu umekuwa Myahudi. Inakuwaje nakula kitimoto? Naye Mkorea akamjibu akamwambia rabi, unakosaje imani? Ulinibatiza nikawa Myahudi, si ndio? Akasema ndio. Akasema hata huyu alikuwa kitimoto, nimebatiza amekuwa mbuzi, hapa nakula mbuzi wala si tena kitimoto. Kwa hiyo akasema amembatiza, ametoka kuwa kitimoto amekuwa mbuzi. Maana nini? Kwa tafsiri yetu sisi, unaweza ukambatiza mtu na asibatizike. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama unanielewa. Swala la uhusiano wa Mungu ni agano la ndani ya nafsi ya mtu na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unavyokwenda katika maombi, hatua ya kwanza angalia mahusiano yako na Mungu yakoje. Anasema katika maandiko kwamba niondoleeni kelele zenu. Kwa nini? Si swala la kuomba sana ili Mungu asikie. Ni swala la mahusiano yako binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nijiulize nafsi yangu,
ujiulize nafsi yako, uhusiano wako na Mungu ukoje? Na agano la wanadamu na Mungu lina nguvu sana. Lina nguvu sana. Lina nguvu sana. Na Mungu anaposema watu wangu, nataka niseme neno hili munielewe. Hatima ya ulimwengu tulionao, ulimwengu uweze kustawi, ulimwengu uweze kuishi katika maisha ambayo Mungu amekusudia, ulimwengu uweze kuishi katika mafanikio yoyote yale, inategemea uhusiano wa watu wa Mungu na Mungu wao. Inawezekana msinielewe wengine. Walipoasi wanadamu katika zama za Sodoma na Gomora, iliangamia mpaka nchi yote, pia mpaka wanyama ambao hawana kosa lolote. Kwa nini? Mwanadamu ameasi. Lakini sio hivyo tu. Umewahi kutafakari habari ya kisa cha hiyo ni habari ya Nuhu, waliangamia mpaka wanyama wote. Lakini umewahi kutafakari kipindi cha Sodoma na Gomora? Nataka nikwambie hivi, Sodoma na Gomora wengi tunadhani iliangamizwa kwa sababu ya wingi wa wenye dhambi. Sio kweli. Sodoma na Gomora iliangamizwa kwa kukosekana wenye haki wachache. Sijui kama mmenielewa, hamjanielewa. Mungu anasema nitaiangamiza Sodoma kwa sababu ya dhambi yao imekuwa nyingi, lakini wakiwepo 50 wenye haki sitoiteketeza nchi. Ibrahim akasema inawezekana asifike 50 Mungu. Je, wakiwa 40? Akasema wakiwa 40 sitoteketeza. Ibrahim akasema lakini nikiangalia pale kuna walevi wengi na mambo ya uchawi mengi na dhambi mengi. Akasema je, wakiwepo 30? Akasema wakiwa 30 pia sitoteketeza. Wakashuka mpaka namba ngapi? Wasomaje Biblia? Walishuka mpaka namba ngapi? 5. Akasema wakiwepo 5 je Bwana? Akasema wakiwepo 5 sitoteketeza. Lakini mpaka hapo 5 wenye haki wakakosekana. Je, mpaka Mungu anaiteketeza Sodoma na Gomora, anateketeza kwa sababu ya wingi wa wenye dhambi au kwa sababu ya wachache wenye haki waliokosekana? Kwa sababu ya wachache wenye haki waliokosekana. Kwa hiyo taifa lolote, jamii yoyote iko salama si kwa namna yoyote ile kwa sababu ya watu wa Mungu wenye kulitia jina la Mungu, na Bwana anaponya jamii hiyo, na Bwana anaponya nchi hiyo, na Bwana anaonekana katika ngazi mbalimbali. Kama niseme kwa lugha nyingine munielewe, ziko familia zinastawi, zinaunawiri sio kwa sababu zile familia zinafanya haki sana, wanaopendwa na Mungu sana, no. Lakini ndani ya familia ile kuna mtu mmoja anaitwa kwa jina la Bwana, mwenye kulitia jina la Bwana mchana na usiku, na wengine wanapata neema hiyo. Na natamani mtu huyo uwe ni wewe, mwenye kuponya kizazi chako, mwenye kuponya jamii yako, mwenye kuponya taifa lako. Si swala la kuhesabu mko wangapi. Kuwepo kwako mahali hapa, anaambia yule bwana jela, okoka wewe, naye Bwana atakuokoa wewe na nyumba yako na watu wa nyumbani kwako. Mungu anatafuta mtu mmoja tu ili aweze kuwagusa walio wengi. Kama vile ambavyo katika ulimwengu wa uovu anaweza akaasi mmoja, agano lake la uovu likagusa katika the entire family, vile vile agano la mtu mmoja mwenye haki lina uwezo wa kuponya katika jamii yote, lina uwezo wa kuponya katika taifa. Niliwaambia watu maneno haya mahali fulani kwamba wakina mama mnaopika chakula, kama unapika let's say maharage au wali kilo 2, unaweka chumvi kiasi gani? Nusu kilo, robo kilo? Kidogo sana. Kidogo sana. Unaweka chumvi kidogo sana, lakini chumvi ile inaleta ladha katika chakula chote. Maandiko yanasemaje? Ninyi ni chumvi ya dunia. Haijalishi dunia ina wingi wa wenye dhambi na waasi kiasi gani, lakini mmoja anaweza kubadilisha ladha na pakaweza kuwa katika hali ya kufaa. Haijalishi umeolewa katika familia wote ni washirikina, baba mkwe ni mchawi, mama mkwe ni mchawi, mawifi ni washirikina, wewe mmoja una uwezo kusimama katika agano na Mungu katika familia hiyo na katika ukoo huo, na ukaweza kubadilisha wakamjua Mungu aliye hai. Sijui kama linaeleweka. Sisi wengine tumempa Yesu maisha wakati familia zimefungwa na kufungwa. Mimi nimekulia Pemba, nimewambia familia yetu iliteswa na mapepo. Katika familia ilikuwa shangazi zangu wakiingia tu kanisani wanaanguka na mapepo. Hakuna waganga wa kienyeji ambao hatukawajua Pemba. Tulipeleka makafara ya kila aina, lakini sisi katika udogo wetu, mimi na wadogo zangu wengine 2, baada ya kumjua Mungu, mpaka sasa familia imeacha ushirikina, inamtumaini na kumishia Mungu aliye hai. Wewe mmoja una uwezo wa kuweza kupeleka mabadiliko mahali ulipo. Wewe una nguvu. Nataka nikwambie, mwingine hata kusoma hujasoma, pengine mama huko mahali hapa, umeolewa katika ndoa,
mume wako pengine ni msomi, unafika mahali umekaa unajiona kana kwamba umeingia katika hiyo ndoa kwa bahati mbaya. Na wakina baba, naomba niwaambie ambao mko mahali hapa, unaweza kuwa umesoma, una uwezo, ukamwona mkeo hajasoma, ukamwona kama ni kitu cha kawaida tu. Nataka nikwambie, yamkini baraka na kuinuliwa kwako unavyoinuliwa zitatokana na huyo mwanamke ambaye hajaenda shule, lakini ana agano na Mungu aliyezidi madarasa na shule za duniani. Sina maana ya kuishusha elimu, lakini nina maana ya kuzungumza juu ya kuwa na agano na Mungu. Hamjawahi kuona kwamba kuna wanandoa fulani wamefanikiwa, wamefika mbali, halafu ghafla mmoja mume labda anaamua kumwacha mke kwa sababu sio standard yake, hajasoma, na mara tu baada ya kumwacha maisha yake yote yanaharibika. Kwa nini? Kilichomsaidia sio PhD yake, kilichomsaidia ni mke mwenye agano na Mungu. Natamani wewe mahali popote ulipo uwe Yusufu wa kuwa baraka na kusambaza katika familia na kusambaza katika ukoo na kusambaza katika maeneo mbalimbali. Usijidharau mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wakala wa kuweza kuleta mabadiliko. Wewe ni chumvi mahali ulipo, popote pale. Haijalishi watu wanakuchukuliaje, haijalishi watu wanakuonaje. Kwa jambo la msingi la kwanza kabisa ni kuona uhusiano wako na Mungu ukoje. Jambo la pili niseme kwa haraka, macho ya kiroho. Kuwa na macho ya kiroho. Macho ya kiroho. Tunaishi katika ulimwengu wa mwili, lakini tulio na Mungu hatupaswi kuenenda katika jinsi ya mwili, kwa sababu Mungu wetu ni roho. Ukisoma katika Ibrania 11 aya 3, maandiko yanasema kwa imani ulimwengu ulipata kuumbwa, kadhalika hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu vinavyoonekana. Kwa hiyo ili uweze kufikia katika ustawi wa maisha yako, ili uweze kufikia katika hatua ya kuweza kumiliki, uweze kuteka, lazima katika mwenendo wa maisha yako kwa ujumla usiende kwa macho haya ya mwili, usiende kwa hisia za mwili, bali muombe Mungu akupe macho ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema macho ya rohoni, sijui kama mnanielewa watu wa Mungu. Katika falsafa yuko mwana falsafa aliyeitwa Plato ambaye alikuwa karne kama ya 4 kabla ya Kristo. Wangapi wamesoma habari zake? Platonism, yes. Plato katika falsafa anayoamini, Plato anaamini huu ulimwengu wa mwili tunauona kwa damu na kwa macho haya damu na nyama, kwamba huu sio ulimwengu halisi. Anasema ulimwengu halisi uko rohoni. Huu ulimwengu wa nje ni photocopy ya ulimwengu usioonekana katika macho ya damu na nyama. Katika mifano ya Plato, anatoa mifano mingi, lakini tumie mfano huu wa kawaida ambao tuweze kuelewa. Unaiona hii pulpit hapa madhabahuni. According to Plato, anasema hiyo sio pulpit yenyewe. Pulpit yenyewe iko kwa aliyetengeneza hii. Kwa hiyo yeye kutoka katika ndani uko ulimwengu wa roho, alikuwa na hii pulpit katika size hii na kila kitu. Kwa hiyo akatulia, akaazima mti wa mbao hii, akaazima na vifaa, akaanza kutoa photocopy, akitoa katika ulimwengu wa roho usioonekana, usioweza kushika, akaitengeneza ikawepo hapa. Kwa hiyo hii unayoiona hapa sio yenyewe, hii ni photocopy, original anayo aliyetengeneza. Hata ukiharibu hii leo, kesho atakuletea 10, atakuletea 100, kwa sababu anayo original. Originality yako iko katika ulimwengu wa roho. Unaweza kudetermine katika ulimwengu wa mwili. Wengine hamjanielewa. Hamjawahi kuona mtu anaweza akakamatwa leo hapa Dar es Salaam, pengine tajiri mkubwa kabisa, akafilisiwa kila kitu, mali zake zote, halafu akaondoka kama alivyo, akaenda pengine Mwanza au akaenda sehemu nyingine. Ukienda kumtembelea baada ya miaka 4-5, unamkuta ana utajiri mara 3 ya ule mlomnyang'anya mwanzo. Kwa nini? Ninyi mmemnyang'anya mali zake mkidhani mmenyang'anya utajiri wake. Kumbe pale mmenyang'anya matokeo ya utajiri wake. Utajiri wake uko moyoni, uko rohoni, na ndio maana maandiko yakasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo, kwa maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Uzima wako mpendwa uko katika ulimwengu wa roho. Jipange sawa sawa katika ulimwengu wa roho. Mungu anipe, Mungu akupe macho ya rohoni. Kwa wengine bado ni gumu hilo. Ulimwengu, maandiko yanasema kwamba hatuenendi kwa kuona. Hatuenendi kwa kuona, bali katika macho ya ulimwengu wa roho. Labda nikupe mfano mwingine unielewe. Wasomeni Biblia, mnafahamu habari za mtu aliyeitwa Elisha na Gehazi. Elisha na Gehazi akiwa ni mtumishi wa Elisha, wakafika mahali wakaingia katika vita. Washamu wakawa wanapigana na taifa la Israeli. Na kila wakipigana
Washamu wakawa wanashindwa. Waliposhindwa, mfalme wa Shamu akaitisha kikao. Akasema naona hapa kuna shida. Kuna mmoja wa kamanda anavujisha siri zetu. Halafu akajibiwa akaambiwa, mfalme, hakuna anayevujisha siri zetu. Lakini katika taifa la Israel kuna mtu anaitwa Elisha. Huyu Elisha, chochote unachokifanya, unachoongea hata na mke wako kwa siri chumbani, anakijua na anampasha habari mfalme wa Israeli. Halafu akawaambia, nendeni mkamkamate. Wewe ushaambiwa mkiongea hata chumbani anakusikia. Sasa nendeni mkamkamate. Ndio wasio na Mungu wanapopigwa na upofu. Na askari kutimiza wajibu wakatoka wakamkamata. Walipokwenda kumkamata, wakati huo Elisha amelala kwenye kibanda yeye na mtumishi wake Gehazi. Hasa wamelala, askari wakaja wakazunguka kwenye vilima vile. Halafu Gehazi akawa wa kwanza kuamka. Ametoka nje sijui anafanya nini asubuhi, anakutana na vikosi vya askari vimejaa katika milima. Akarudi ndani akamwambia, mheshimiwa, unakoroma tu hapa lakini tumeangamia. Huko nje hakufai. Akamwambia, kuna shida gani? Akasema, kuna vikosi vya Washamu wamejaa kila kona, wamekuja ni kutukamata. Kwa hapa mzee, sisi tunafanyaje? Elisha akamwambia, usinisumbue. Na usingizi wa kutosha. Walioko pamoja nasi ni wengi kuliko wao. Inawezekana Gehazi akawaza, huyu mzee anazeeka vibaya. Sisi tuko wawili hapa. Nje kuna vikosi vya adui vimejaa. Anasemaje walioko upande wetu ni wengi? Elisha akajua tatizo ni moja. Mimi naangalia rohoni, Gehazi anaangalia mwilini. Wengi mmepokea ushauri kwa waumizo kwa kukatisha tamaa katika mambo mbalimbali. Mmepokea ushauri kwa watu wanaoangalia kwa mwilini na sio kwa rohoni. Akafika mahali Elisha akasema, Bwana akufumbue macho. Kwani mwanzo hakuwa na macho? Alikuwa nao ya mwilini. Yakamuonyesha nini? Maadui. Alipotoka nje na macho ya kiroho, maandiko yanasema akakuta kuna majeshi ya malaika wamezunguka katika vilima vyote vile kwa ajili ya kuwalinda ili kuwatetea. Akarudi ndani akamwambia, Bwana wangu, walio upande wetu ni wengi, tena wana magari mpaka ya farasi ya moto. Kwa kweli ushindi wa Mungu uko upande wetu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu mahali hapa, tembea katika macho ya rohoni. Macho ya mwilini kila siku yatakuonyesha wingi wa maadui wanaokuzunguka, lakini macho ya rohoni yatakuonyesha ushindi wa Mungu ulio upande wako, yatakuonyesha neema ya Mungu, yatakuonyesha wema wa Mungu. Utamuona Mungu katika viwango vingine vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Macho ya mwilini yatakuonyesha bahari ya Shamu, utaliona kama kaburi, lakini macho ya rohoni yatakuonyesha Wamisri wanakwenda kuangamia katika mahali pale, wewe ukiwa katika ngambo ya pili ukisogelea Kanaani. Tulio wengi tunaangalia mambo katika jinsi ya mwilini. Omba Mungu akupe macho ya rohoni. Omba Mungu akupe macho ya rohoni. Unajua, naongea vitu ambavyo mwenyewe nimekuwa ni sehemu ya shuhuda. Wakati fulani nikiwa mchungaji, sitosema ilikuwa ni wapi, lakini nikapangwa na askofu katika moja ya kanisa fulani kwamba utakwenda kuhudumia katika kanisa fulani. Nikamwambia hapana, sitoweza kwenda. Lile kanisa kwanza ni la wasomi, ni la watu wenye uwezo, ni la watu wale ambao wewe mchungaji au padri ukiongoza ibada hapa, liturujia wao wanaijua kuliko wewe. Kwa hiyo ukiruka hata mstari mmoja tu, unasema karuka huyo. Ukifanya hata kitu kidogo. Sasa nikaangalia complications za ile kanisa na nikijiangalia umri wangu. Yaani wale watu ambao kama wameown kanisa lile kwao. Nikaona pale kwa kweli sio level yangu. Nikamwambia kwa kweli sitoweza kuja hapa. Na nikamwambia na mke wangu. Na mke wangu akasema kwa kweli pale sidhani kama pana nafasi si kwenda. Pale aende mtu mwingine. Tukakataa. Ni mahali ambapo ukipaangalia kimwili kila mchungaji angefurahia kwenda. Kwa sababu maisha mazuri, gari zuri, posho nzuri na hayo ya kidunia mazuri. Lakini nikasema siendi. Bado askofu akakazia, utakwenda hapo. Tukaingia katika maombi. Nikiwa katika maombi, siku ya kwanza ya pili, usiku nikajikuta Mungu amenipandisha mahali kuna holi kubwa sana. Halafu kuna maprofesa wamekaa pembeni. Halafu kuna profesa, sasa sijui kama kuna profesa ama maprofesa, mtanisaidia nyinyi. Lakini kuna mtu ambaye alikuwa anaaminiwa sana amekaa pale mbele zaidi. Nywele zake zote ni nyeupe. Halafu nikasimama kwa ajili ya kutoa speech. Sikumbuki nilikuwa natoa speech gani. Lakini nikatoa speech. Baada ya kumaliza, yule mwenye nywele nyeupe akasimama. Akasema, tumekuthibitisha
na unastahili kuwepo mahali hapa na kutumika, na ndio utakayowasaidia watu wa mahali hapa. Niliposhtuka nikamwambia mke wangu, tunakwenda, kwa sababu ulimwengu wa roho umeshaongea juu yetu. Na kweli tulipokwenda tukamuona Mungu katika viwango vya hali ya juu zaidi. Usipime katika jinsi ya mwili, pima katika jinsi ya rohoni. Pima katika jinsi ya rohoni. Ukiangalia katika ulimwengu wa roho, hutaona wingi wa maadui, utaona wingi wa neema ya Mungu ile upande wako. Muda umemalizika. Naomba nichukue dakika 3 tuwaone baba Lwandanja nimalizie hapo. Nimezungumza kuhusu macho ya rohoni, lakini nataka nizungumze eneo la mwisho nimalizie hapo kwa siku ya leo. Ili Mungu aweze kutufikisha katika hatima yetu, katika ustawi unaostahili, lazima ndani ya mioyo yetu, ndani ya ustawi wetu, ndani ya kuinuliwa kwetu, ndani ya kumiliki kwetu, tujenge roho ya kusamehe na kuachilia. Roho ya kusamehe na kuachilia. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa makwazo. Tunaishi katika ulimwengu ambao kuna watu hawaridhiki mpaka wamewaumiza wengine. Na unaweza ukawa na amani na watu wote, lakini sio wote watakaokuwa na amani na wewe. Unaweza kujitahidi kuwapenda watu wote, lakini sio wote watakaokupenda. Na kwa sababu hiyo basi, kwa sababu Mungu amekusudia kukuinua katika kiwango cha juu, hahitaji wewe ulipe kisasi. Lazima ndani yako kuumbike roho ya kusamehe. Kuna watu watakuchukia na kukuumiza si kwa sababu umewakosea, lakini kwa sababu tu ya kuflourish kwako tu. Kwa kama unataka kuflourish, lazima ndani yako iweko package ya kusamehe. Mtu mmoja alinisaidia sana. Akasema, Jackson, katika maisha yako ili ufanikiwe, jiandae kukosewa, jiandae kuumizwa. Weka package ya kusamehe wanaokukosea kabla hawajakukosea. Ni kitu kigumu. Yaani ujiandae kuwasamehe watakokukosea kabla hawajakukosea. Kwa sababu kwa nafasi ambayo Mungu atakufikisha, na nimeona baada ya kuwa askofu, kuna wengi watakuinukia, watazungumza hana yale. Unayo mamlaka ya kuweza kuadhibu kwa mamlaka ambayo uko nayo, lakini bado kwa nguvu ya kuwasamehe unaweza kuwasamehe na Mungu akazie kubariki zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuepuka makwazo. Unaweza kuepuka kuwakwaza wengine, lakini huwezi kuepuka kukwazwa. Unaweza ukasema, okay, sitaki kukwazwa, kazini huko nanisumbua, hivi na vile mimi nitashinda zangu kanisani tu. Utashinda kanisani, wanakwaya wenzako watakukwaza kanisani. Praise and worship watakukwaza hapo hapo. Na kuna mwingine sababu uko mahali hapa ushakwazwa. Mwenzako akiimbia upande huu, wewe unaimbia upande ule wa pili. Ushakwazwa. Utakaa katika kikundi cha kina mama sijui, watakukwaza. Sitaki vikundi vya kwaya vinasumbua, nitabaki kwenye baraza la wazee wa kanisa tu. Baraza la wazee wa kanisa huko nako pia watakukwaza. Na kuna mwingine huko mpaka umesusa majukumu ya kanisani kwa sababu tu kuna mzee wa kanisa alikukwaza. Wacha nikwambie, hakuna mzee wa kanisa mwenye kanisa. Mwenye kanisa ni mzee wa siku Yesu Kristo peke yake. Usifike mahali ukasusa kanisa kwa sababu ya makwazo. Halafu wakati mwingine unaweza kukwazwa na mtu, wewe umekasirika, unakosa hata appetite ya kula, kanikwaza, kumbe aliyekukwaza kasahau na kusahau. Anakula kitimoto na nenepa, wewe unakonda kila saa, kanikwaza. Kusamehe ni kwa faida yako, wala si kwa faida ya anayesamehewa. Halafu kusamehe ni ishara ya ukomavu, sio uchanga. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusamehe ni ishara nini? Ya ukomavu, kama umekomaa, kwamba hata hili nalo mbona la kitoto sana hili. Mbona hili la ajabu sana. Lakini hapa ninapoongea kuna watu ni kama na watonesha. Kwa sababu kuna mtu kakuumiza afu tena yumo humu ndani. Tena hapo unawaza, basi kufupigilia vizuri asikie hii dozi ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie, sio ya kwake yeye aliyekukwaza, ni ya kwako wewe uliyekwazika. Abaibaka leo moyo wako umembeba, utawabeba wangapi? Kuna mwingine ulikwazwa tangu siku ya send off mpaka leo umembeba wifi ndani ya moyo wako. Una kawifi kamekaa huko ndani. Una kama mama mkwe kamekaa huko ndani. Una kashemeji, una kanani. Katika jina la Yesu maombi ya siku 3 hizi uachie katika jina la Yesu Kristo, uweze kuwa huru kabisa. Makwazo yapo. Na makwazo yanazuia maombi. Soma katika maandiko, msipowasamehe watu madhambi yao na makosa yao, Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi. Kuna watu umewabeba katika faka tuko tunapofanya kazi. Kuna watu wamekukwaza, wamekuumiza. Shetani anaweza kumtumia mtu yeyote kukukumiza. Nakumbuka siku moja nilimkwaza mke wangu wakati tunatoka kuoana tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sisi binadamu pia? Fumbeni masikio yenu. Kuna kajina fulani ambako hapendi kuitwa, mimi nikawa namuita.
Nikakasikia kale kajina mahali. Kwa hiyo kila tukikaa tena kwa mchana kwenda jioni kana muita fulani. Akasema Jackie sipendi. Nikamwambia tulia. Nikamuita tena. Kumbe mzangu akasirika. Lakini wakati anakasirika kwa anapika. Akapika akamaliza kaandaa mezani. Ameandaa mezani chakula. Basi kashtukia kweli amekasirika. Muda wa kula nikashangaa, nikitarajia spidi ya kula itapungua kwa sababu mtu amekwazika. Nikakuta spidi ya kula iko vile vile kama alivyokula siku zote hajakwazika. Nikamwambia samahani kidogo. Unajua nimekuumiza. Lakini mbona spidi ya kula haijapungua? Unakula vile vile. Akasema Jackie huwezi kuniumiza mara mbili. Makwazo yake pembeni, muda wa chakula uendelee kama kawaida. Mimi leo nimeshaachana nayo. Tukacheka, tukaendelea. Usitake mwanadamu yote yule akupunguzie mwendo. Wewe kaa katika focus ya mwendo wako, asikucheleweshe, asikuzuie mahali popote. Makwazo. Na unajua makwazo wakati mwingine inakuwa ngumu kuwasamehe watu. Kwa nini? Kwa sababu zipo nyingi. Kuna wapo ambao wanakwaza kupita maelezo, kupita kiasi. Kuna watu siku haipiti mpaka wakwaza. Kuna mwingine uko mahali hapa darasani uko ushakwaza. Hapa kanisani umeshafika umeshakwaza. Huwezi kuondoka tena pale mpaka ukwaze. Kuna watu kwa jinsi hiyo. Na Petro alikutana na hawa watu. Akamuuliza Yesu, hivi Bwana niambie, umesema tusamehe, lakini ndugu yangu anikosee mara ngapi ili nimsamehe? Akaona Yesu anachelewa kujibu. Akamwambia mara 7. Ili Yesu akisema 7 aende kwa yule mtu anemkwaza Petro amhesabie. Ya kwanza hiyo, ya pili, ya tatu. Ikifika ya 7 Petro a revenge. Yesu akamwambia sio 7, hata 7 mara 70. Kuna watu ambao wanakwaza kupita maelezo. Mungu akupe macho ya rohoni ujiangalie, je, maisha yako kujitathmini, jenga utamaduni kila siku jitathmini tangu asubuhi mpaka jioni. Hivi sijamkwaza mtu katika maneno yangu? Sijamkwaza mtu katika kutenda kwangu? Itakupa ustawi katika maisha yako. Kulikoni kila siku ya Januari mpaka Disemba una msururu wa watu umewakwaza na kuwaumiza tu. Siku zote epusha kufanya watu watoe machozi kwa ajili yako. Yale machozi hayakauki, yatakulilia siku zote. Lakini pia shida ya kukwaza ya kusamehe inakuja wakati mwingine. Kuna watu hata ukiwasamehe, yani hata ukikosea, ukiomba radhi hawako tayari kukubali kukusamehe. Wakina baba inasemekana sisi ni wagumu sana kuomba radhi tukikosa. Wagumu sana. Yani utasikia hayaishi. Lakini kusema samahani hakuna. Zaidi sana atakwenda kununua simu huko iPhone nini atamtupia ili bidhaa za Wahindi zibakie kwa bidhaa za Wahindi na msamaha ubakie kwa msamaha. Ulipokosea sema samahani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakina mama pia nao wana changamoto yao. Wakina mama nao wengine wagumu kusamehe. Anaweza kaombwa msamaha, yani ndio kwanza. Hapana umezoea wewe. Hiyo silikuwa juzi, wewe umezoea wewe, hata mwaka juzi ulinifanyia hivyo. Sasa mwaka juzi nakujaje hapa? Na kuna wengine mko mahali hapa. Umeshikilia makosa ya mume wako ya miaka 10 iliyopita. Kila ukimwangalia hivi. Yaani anakaa hapo mezani mnakula, ukimwangalia hivi unamlebo na lile kosa, unamuona kama kinyago fulani hivi. Uko mahali hapa. Alafu unakuja katika maombi, Baba onekana, Mungu tembea. Katembee kwanza ukatengeneze na mume wako, alafu Mungu aje afanye katika maisha yako. Kabisa. Samehe, achilia kwa sababu Mungu anakutana na mioyo yetu katika ulimwengu wa roho. Sasa Mungu atusaidie. Wapo waliokosewa, wapo waliofanya mambo makubwa sana na wakasamehe na wakaachilia. Naomba tusimame kwa miguu yetu mahali tulipo. Yusufu alipigwa kwa mawe. Maandiko nasema alitupiwa mawe na wakati anakaribia kufa. Not Yusufu, alikuwa ni Stefano. Alipigwa kwa mawe karibia kufa. Wakati anakaribia kufa akasemaje? Mungu, naona mbingu zimefunguka. Baba, uwasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Wasamehe kwa maana hawajui walitendalo. Mimi sijui kuna nani ambao umewabeba. Sijui. Kuna binti mmoja Kristo wetu alikuwa na uchungu na baba yake kupita maelezo. Uchungu kabisa. Hamsalimii, hamjali kwa chochote. Kuja kukaa naye kumuuliza, akazungumza. Akasema mimi simuoni kama baba. Kufuatilia kwa undani, akiwa darasa la 6 alidhalilishwa na baba yake mzazi. Nafikiri mmenielewa maana yake. Kwa sasa ni mtu mzima na ameolewa na watoto. Lakini bado hamsamehe baba yake na hamthamini. Tulivyokaa naye na kuongea naye alilia sana na tukamwambia sasa msamehe kwa sababu msamaha wako si kwa faida ya kwake yeye baba, ni kwa faida ya kwako wewe ili uweze kuwa huru kwa nafsi yako uweze kufunguliwa. Sasa kuna watu mko mahali hapa, mmeumizwa vya kutosha.
vya kutosha, na umembeba mtu unasema kwa kweli mimi huyu sitomsamehe maisha yangu yote, au nitamsamehe lakini sitasahau. Umebeba ndani ya moyo wako. Sijui umembeba nani, sijui, na ni kweli ameharibu maisha yako, ni kweli amekufunga mahali fulani, ni kweli kabisa. Ukikumbuka unaumia kabisa, na ulisha hapa hutamsamehe. Kuna mtu mmoja alinikosea sana katika maisha yangu sana, na nilikusudia kutokumsamehe. Alafu Mungu akaja akasema na mimi, akasema Jackson, nina shughuli na wewe, na huduma na wewe, nataka nikuinue katika viwango mbalimbali. Na cha kwanza msamehe mtu fulani, sio kumsamehe tu, nunulie zawadi umpelekee. Fikiri aliyekukosea haje kukuomba radhi, alafu ununue zawadi umpelekee, tena ya gharama. Ilikuwa mgogoro kwangu, lakini nikaenda kwa kumtii Mungu, nikanunua zawadi. Nikatoka nikasafiri umbali mrefu tu wa kutumia gharama. Kufika nikamwambia nimekuja kwa ajili ya kukuletea zawadi, kukushukuru kwa wema wako mwingi katika maisha yangu. Akasema karibu sana. Hapo mimi nilikuwa nakuangalia tu siku zote. Yaani akajifanya yeye ndio mwenye haki, mimi ndio mwenye makosa. Moyoni nikasema wewe mshukuru Mungu utanituma kuja mahali hapa. Nikamkabidhi ile zawadi nikaondoka. Na hajawahi kuniomba radhi hata siku moja, lakini mimi kwangu nilipata amani ya kutosha tangu nilipoachilia ile zawadi kwake. Sijui umembeba nani mpaka leo. Niseme ushuhuda alafu tuombe. Mtu mmoja leo muomba Mungu, akamwambia Mungu, naomba nitoe katika mateso. Nitoe katika shida zangu. Familia yangu, mimi mwenyewe, watoto wangu, ndoa yangu, tumekuwa katika mateso makubwa. Unawasaidia wengine, mimi Mungu unisaidie. Maana yake nini? Maandiko yanasema kwamba wewe Mungu huna upendeleo, lakini Mungu unao upendeleo. Mbona kwangu hufanyi? Akaingizwa katika maono, akatembea katika msitu mzito, kupita mbele, kumbe kule mbele kwa kuna shimo limechimbwa kwa ajili ya kutegea wanyama waharibifu. Akadumbukia kwenye ile shimo pasipo kujua. Shimo ni refu sana. Katikati kulikuwa kuna mzizi unaning'inia, akanasa ule mzizi. Aliponasa mzizi akining'inia kwenye mzizi, juu ni mbali, chini ni mbali. Akamwambia Mungu, nimekuomba siku zote uniokoe, hujaniokoa. Leo naomba uniokoe katika shimo hili. Ninategemewa, nina watoto, nina familia. Akazungumza alivyozungumza. Halafu ghafla kamzizi kakalia kwamba kana katika muda wote. Akamwambia Mungu, umesikia kamzizi yako? Halafu ghafla akatokea mtu amesimama nje ya shimo. Akamwambia mwanangu, pole kwa kuingia katika ile shimo. Nimekuja nikusaidie na kukuokoa na kukutoa katika mateso. Uko tayari? Akasema niko tayari, naamini kabisa. Una ngazi au una kamba? Akamwambia sina ngazi, sina kamba, lakini nalo neno kwa ajili yako. Akamwambia unasemaje? Akasema ili nikusaidie uweze kuwa salama, achilia huo mzizi. Akasema tafadhali, umenikuta katika huo mzizi. Chini huku ni mbali, ni giza, hata sijui kunaishia wapi. Juu hapo siwezi kufika, ninatokaje? Akasema siwezi kuachilia mzizi. Akamwambia sikiliza ndugu yangu, nimekuja kukusaidia, amini neno langu. Kama unaamini achilia mzizi. Unadiscuss hivyo, kamzizi kakalia tena. Akamwambia ndugu, umekasikia kamzizi uko juu? Akamwambia nimekasikia ndio. Na sina muda kukaa sana hapa. Kama uko tayari achilia mzizi ili nikuokoe. Mwisho akasema hata nisipoachilia huu mzizi utakatika tu. Ngoja niachilie na achia maisha yangu kwa huyu mtu. Akamwambia ndugu, mimi naachilia mzizi, nikifa familia yangu iko juu yako, damu yangu iko juu yako, mimi naachilia. Ghafla akaachilia ule mzizi. Alipoachilia akajikuta yuko nje ya shimo, yule mtu ametoweka. Halafu sauti kamwambia, mimi ni Mungu. Nimeangalia maisha yako siku zote ni kama mtu aliye ndani ya shimo. Nimetaka kukuokoa na kukutoa katika mateso, lakini yako mambo umeyashikilia. Yaachilie leo, mimi Mungu niweze kukuinua katika viwango ambavyo hukutarajia katika maisha yako. Inawezekana kabisa unaendelea kumuomba Mungu, na hata katika semina hii unaendelea kumuomba Mungu, lakini yako mambo umeyashikilia. Yako mambo nimeyashikilia. Halafu nataka neema ya Mungu ifanye kazi katikati yako. Si rahisi kama unavyodhani. Achilia leo. Na naguswa sana kuzungumza neno la kusamehe. Kama kuna watu ambao hujawasamehe, Mungu Roho Mtakatifu akupe neema jioni ya leo uweze kuwasamehe. Tutaimba kwa chorus hii, pendo kuu la Yesu. Na kama unahitaji neema ya Mungu ya kuachilia watu uliowabeba ndani yako, naomba usogee hapa madhabahuni. Tuombe kwanza kwa ajili ya watu hao, na baadaye tuombe kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu nje ya kutokusamehe hakuna namna, hakuna means ya kuweza kusikia Mungu akihusika na maombi yako. Na najua kusamehe si jambo rahisi. Tukuombee pamoja, neema ya Mungu ifanye kazi ndani yako na uwaachilie uliowabeba. Tafadhali, muda wetu umesonga sana. Chorus hiyo tuongozwe na waimbaji, na kama upo jinsi hiyo mahali hapa, na naguswa kwamba upo, sogea mbele tuweze kuomba pamoja. Pendo kuu la Yesu Kalvari, msamaha wa dhambi pata niliupata Kalvari. Pendo kuu
tosha. Tuelekee madhabahuni. Tosha Kalvari, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alinipenda Yesu, akaingia gharama, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni langu kwa gharama ya mauti. Msamaha